Welcome to today's episode. Leo tunajifunza umuhimu wa chocolate. Chocolate. Watu wengi wanapenda chocolate, especially watoto wa shule. Chocolate. Kama uko shule na utumii chocolate, sijui ufanyie nini, especially wakati wa baridi. It is the best for the tea. One of the best for the tea. Tuandae chai pamoja. Chukua maziwa yako moto, iangalia hii ni moto. Kwa kikombe yako chukua chocolate hii ni chocolate, weka kwa ile kikombe, koroga. Best tea. Kama ni asubuhi wakati wa baridi, hii ni kama inakupea strength, it gives your body strength. Pia haina mafuta yoyote, it has no any cholesterol kwa mwili. Inachangia pia kuboost your body immune, kusaidia pia kupunguza weight na kusaidia pia kuongeza mwili energy. One of the best it is, especially wakati unatumia asubuhi. Tumia asubuhi. Very nice. Chukua chai yako, chukua mayai asubuhi, kunywe na ukule na mayai. Very best, one of the best breakfast, especially asubuhi kunywa hii. Tuna umuhimu wake hapo chini. Subscribe, support my channel. Thank you for watching. Goodbye.